Mpendwa bibi arusi wa kweli, siku njema enyi marafiki. Hii hapa barua ya tayo wanakusanyika pamoja kutoka maskani ya Branham. Hapa nyuma yangu, hii ni maskani ya Branham, mahali palipowekwa wakfu kwa mioyo yetu yote. Lakini zaidi tu ya jengo, kila kanda iliyorekodiwa hapa inapatikana kwenye ncha ya kidole chako. Sauti ya Mungu kwa ajili yetu leo hii. Biblia inasema, Mungu humtuma nabii wake ambaye yeye aliyemchagua kabla hajaumbwa katika tumbo la mama yake kwa mataifa. Angalia Yeremia sura ya kwanza. Mungu kamwe hajabadilisha mpango wake, nami ni mwamini wa kweli wa Biblia. Wakati Mungu anaponena kupitia nabii wake, huyo ni Roho Mtakatifu akinena na bibi arusi wake wa ulimwengu mzima, aliyefanywa kutoka mataifa yote. Kwa hivyo Mungu kupitia mtumishi wake, yeye anazungumza kwa ulimwengu mzima na sehemu ya bibi arusi wake kote ulimwenguni. Mjumbe amesema, huduma ya kanda ni ya ulimwengu mzima kila mahali wajua. Sasa hizi hapa salamu kutoka kwa ndugu yetu wa thamani, ndugu Joseph Branham. Mpendwa bibi arusi wa kweli, ni wakati mzuri sana jinsi gani tulionao huku, uzima wake ukitiririka na kudunda dunda ndani na kupitia kwetu ukitupa uzima. Bila ya yeye hakungekuwa na uzima wowote. Neno lake ndilo pumzi yetu. Katika siku hii kuu ya giza, sisi ndio kundi lake la mwisho ambalo limeinuka. Bibi arusi wake wa kweli wa siku ya mwisho, ambaye atamsikiliza roho yake, sauti ya Mungu kwa ajili ya siku yetu. Jinsi tunavyopenda kumsikia yeye akituambia, kwangu mimi umefananishwa na dhahabu safi iliyofuliwa, haki yako ni haki yangu, sifa zako ndiyo sifa zangu zenye utukufu. Wewe ndiye bibi arusi wangu wa kweli wa kupendeza. Kama vile vita vyetu vinavyoonekana kuwa vigumu zaidi na zaidi kila wiki, sisi tunabonyeza itu ili kumsikia yeye akizungumza nasi kwa utamu sana na kutuambia, usijali, wewe unaistahili injili yangu. Wewe ni kitu cha uzuri na furaha. Ninapenda kukutazama pindi unapomshinda adui kwa majaribu na majaribio ya maisha haya. Ninaiona taabu yako ya upendo. Ni wito mkuu maishani mwako kunitumikia mimi. Nilijua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu ya kwamba wewe ungemtambua malaika wangu mwenye nguvu, ambaye ningemtuma awe sauti yangu kwako. Jinsi ambavyo usingedanganyika wakati ambapo wale mbwa mwitu wakali wakija huku wakijaribu kudai ufunuo sawasawa, wewe hungetoka kwenye neno langu hata kidogo, hata kwa nukta moja. Wewe ungekaa na neno langu, sauti yangu. Ungeona wakati ninapokufunulia neno langu jinsi gani ule mzabibu wa kweli na mzabibu wa uongo, ile iliyoanza katika bustani ya Edeni, jinsi ingekuwa pamoja kote katika nyakati zote. Kile kilichoanza katika kanisa la kwanza kingeendelea katika kila wakati. Jinsi ambavyo katika wakati wa kwanza wa kanisa, ule mzabibu wa uongo wa shetani ungeanza kujiingiza ndani na kuwashinda washirika kwa roho yake ya Unikolai. Lakini jinsi gani ninavyolipenda hili kwamba wewe tu bibi arusi wangu mteule hutadanganywa. Wiki hii nitaliangazia neno langu ndani yenu kwa kuifichua ile siri kuu ya ule uzao wa nyoka. Nitawafunulia kwa undani yote yaliyotukia katika bustani ya Edeni, jinsi ambavyo shetani alivyojichanganya katika jamii ya binadamu. Litakuwa wazo la kufurahisha sana wakati mtakapotambua kwamba mimi, ule mti wa uzima katika bustani ya Edeni, ambao usingeweza kukaribiwa hadi sasa kwa sababu ya kuanguka kwa Adamu, sasa mmepewa ninyi washindi wangu.
Hii ndiyo itakuwa thawabu yako. Nitakupa haki ya bustani ya Mungu. Ushirika wa daima na mimi. Kamwe hautatengana na mimi. Popote niendapo, wewe, bibi harusi wangu, utakwenda. Kile kilicho changu mimi, nitakishiriki na wewe mpendwa wangu. Jinsi gani mioyo yetu inavyoenda mbio ndani yetu wakati tunapoyasoma maneno haya. Tunajua ule utimilifu wa ahadi zake unakaribia upesi na ni vigumu kwetu kusubiri. Na hebu tuharakishe kulitii neno lake na hapo tuthibitishe kustahili kwetu kushiriki utukufu wake. Ningependa kualika mje kuungana nasi wakati tunapoendelea na somo letu kuu la nyakati saba za kanisa, ambapo Mungu anapotufunulia neno lake kwa njia yake aliyoiandaa malaika mjumbe wake wa saba, ndugu Joseph Branham. Jumapili saa 6 mchana saa za Jeffersonville ni saa 1 jioni ya Afrika Mashariki, 60-1205 wakati wa kanisa la Efeso. Hii inahitimisha barua. Nina hakika umechangamshwa kuhusu ibada ya Jumapili kama tu mimi nilivyo. Hakikisha unaipakua app yako ya The Table kwenye www.branham.org/en/apps. Ifungue app kisha gusa mwishoni upande wa kushoto juu unapoona alama ya kitabu kilichofunguliwa. Kisha katika orodha ya kutafutia vitabu utaona alama ya vitabu vingi. Gusa kwenye alama ya kitabu hicho kilichofunguliwa, kisha bofya kwenye maelezo ya nyakati saba za kanisa. Chagua sura wakati wa Efeso. Gusa kioo cha simu yako, alama itaonekana na kubonyeza play. Sikiliza basi kwa makini. Mungu awabariki na shalom. Huku kundi limeketi pale tu na kujaribu kuyashika, jambo hili liko mbali sana na Paulo aliyesema ya kwamba wakati wote wanapokutanika wote walikuwa na uongozi wa Roho na wote walishiriki katika ibada ya kiroho. Jinsi ya kupakua mjalidi kwa ajili ya mfululizo wa kujifunza somo letu kuu la maelezo ya nyakati saba za kanisa. Katika mfululizo huu wa nyakati saba za kanisa, kibofya inapakua moja kwa moja na inafunguka. Keep checking back to this page each week for the next section to be added below as we go through these red letter weeks together. Tazama video jinsi mjalidi unavyoonekana. Eneo la kupakua mjalidi kwa ajili ya ufunuo Yesu Kristo na kuendelea.
Msikilize William Branham kwenye mawasiliano ya simu.